have straightforward answers, and they want their country back. Kwa hivyo tunasema poleni sana kwa wote ambao wameadhirika tangu Jumanne. Jana mimi naishi karibu na Rongai, and I could hear milipuko ya risasi up to 8 o'clock. I was looking at the clock. 8 o'clock at night. Stop all these stories. Just a minute. Please, I'm begging. What are we supposed to do? Nimeatafuta kila mahali. Hawa waliniambia nikoje mpaka kesho. Si mgonjwa nimeleta. I want just to require. Who is my grandson? Githurai. Thank you. Kutoka Githurai yo mama. See how spontaneous. Anatafuta mjukuu wake kutoka Githurai. How many others are crying like that? So the police. Where's my grandson? I don't even know how I can continue because she expresses the emotion in the hearts and the minds of Kenyans. It is possible for people who have negative energy to think we may have even asked that the way Mama Shoshua kuja ali hapa. We didn't even know. In fact, I was frightened myself. I thought she was going to throw me out. But that is reflective of the anger, the anguish Kenyans are going through. But I want to say one thing. God is on the throne. God will save our land. He will not allow this country to go down by people who want to demonstrate opulence. Young people are saying, even if you are stealing our resources, please don't vomit on our shoes, as one time Edward Clay, the famous British High Commissioner to Kenya, said. Yani munakula mpaka muna tutapikia. Vijana amesema la. And I think that for me, what has happened in Kenya is a real reawakening. The spirit of Kenyans who are saying there shall be democracy, there shall be open governance, because from today anybody going to throw out, you know, those millions in church functions, millions, they will now be asking, where have you stolen from? So this is now a new country, thanks to Gen Z. Gen Z, even Gen Alpha. Nimeona mtoto anauliza maswali makali sana. So this reawakening cannot be in vain. Rex Masai was the first to go. Rex Masai. And then Evans, who I think is getting buried today. Those young men could not have died in vain. This must be a new country. And how to begin, where to end, is an issue. God save Kenya. If there's any question, thank you. Nauliza aji hata yeye. Mama vizuri. Mama vizuri, kuambia story yako. Songa hapa. Nauliza. Songa nyuma kidogo shosho hapa. I'm not giving out a story. I'm asking. Yeah, ask me. Shida iko wapi? Ah, nikitoa nitakufanya nitoa. Okay, my name is Mama Zahara. Simama. Just stand straight here. Yeah. Oh, straight. Hii nitakushikia. Ongea tu, ongea, angalia. Mimi nasema. Ah, ma'am, tunakushikia. Ruto. Kwani Ruto sio mtoto? Hazo rafani ndio tunalipa. Hazo rafani Ruto ndio tunalipa. I want my grandson. If not that, Ruto, I'm coming and go here and go set house. And I mean it. Afadhali ungeliniua mimi. What happened? Grandson wako alifunza. I don't know where he is. Tangulini, mama.
kutoka wakati huo Githurai. Where is my grandson? Na Ruto ndio. Ishmael. Na ni wa miaka ngapi? 21 year old. Ni student. Yeah. Where is he? And Ruto ndio alifanya hiyo maneno yote. Ruto utanipatia huyo mtoto ama unipatia wako? Si wako umeficha? Ni mkose hiyo mochari mnaniambia. Nitaenda kuangaliwa. Wai Ruto rutiga wana. Toke rie bashigana. Kumi tano. Ya kutumarizia watata Ruto. Uko na adabu. Shame on you 100 times. Naitwa nani mtoto? Ishmael. Ishmael nani? Kamau. Ishmael. Ruto nipatia mtoto yangu. Ruto nimekuambia unipatie mtoto yangu. Sina mchezo. Ninakuja seta usimugu. Na utanipatia huyo mtoto. Unipiga risasi mara 20. I might not die. Seeking for my grandson. Utatoa wako wanakura. Wetu wanaangaika. Let me talk the truth. Wake wanakura. Wetu wanaangaika. You could not have imagined. Kutoa ati amri. Are you chosen or you chose you? Shame on you 100 times. I want my grandson. And I need that boy. Wewe ndio utakuwa. Utakuwa kwangu wewe. Utakuwa ukinipatia chakula. Ama ulipe hiyo shule. You have to pay. And your name? Mom, jina yako? Jina yako? Zahara. Zahara nani? Wanjiro. Santi, mpita yake mamu. Sina, nimekuja tu kuangalia. Nikienda huko, naambiwa nikuja huko Kenyatta, nimehangaika. Simuoni. Ako wapi? Nimeambiwa niende mochari. Maiti yote nitagauliwa. Pano. Ruto tatoa o watoto. Helen, Laura. Utatoa uyo watoto. Nimeenda mochari, nimeenda na mbugu. And I mean it. See, afadhali nife mimi. Inafikisha miaka ya kufa. Anakubarisha watoto. Wakesho. Tulipatia huyo mtoto.